Kampeni za naibu rais William Ruto hii leo zilimfikisha hadi kaunti ya Turkana, alikozuru Lokori, Lokichar na Takwel. Naibu rais akiangazia swala la uhaba wa maji na chakula katika kaunti hii, ambayo ni miongoni mwa kaunti zinazoshuhudia makali ya ukame, akisema kuwa kaunti hiyo ina uwezo wa kukuza chakula kinachoweza kulisha nchi na hata kuuzwa nje. Ili tuweze kutumia ile potential iko hapa, tuzalishe chakula, tuhakikisha kwamba mifugo yetu inaenda mbele, na tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, ili tuweze kubadilisha Kenya yetu, tukianza na watu wa hapa Turkana na watu wa kilio mbali. Ukipiga kura ya tarehe 9 unapiga kura ya kupunguza bei ya unga. Ukipiga kura tarehe 9 unapiga kura ya kupunguza bei ya mafuta. Ukipiga kura tarehe 9 unapiga kura ya kupunguza gharama ya maisha ambayo handshake imeharibu. Na mliona hiyo maombi ikiwa katika manifesto, na ilitaja kuwa maji ya Turkana ile iko ndani ya mchanga. Serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto itakuja kutusaidia kutoa hiyo maji kutoka kwa mchanga, ili mifugo yetu, mashamba yetu yaweze kupata kipaumbele. Naibu rais akielekeza lawama kwa wapinzani wake kutokana na kudorora kwa usalama katika kaunti zinazopakana na bonde la Kerio, akisema kuwa atarejesha usalama eneo hilo. Kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, mambo yenu ya usalama, usalama ya watoto wenu, usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama. Huku wakiangazia baadhi ya miradi ambayo serikali ya Jubilee imeweza kufanikisha huko, naibu rais alisema serikali yake itafanya mengi zaidi kupanua miundo misingi eneo hilo. Mtu asiwatishe, tutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Hata kama bwana kitendawili ameanza vitisho yake ati bila ya manual register ati hakutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, nataka nimwambie bwana kitendawili, tutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, upende usipende. Jumapili naibu rais atasalia Turkana na kuuza sera katika maeneo ya Kaikor, Lokichogio na Lodwa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.